Tumalizie kwa nafasi yangu sasa kama Mkatoliki. Ni ipi nafasi yangu kama Mkatoliki? Hapa ndipo napenda sana usikilize kwa makini. Ukisahau chochote kumbuka hiki. Na nashangaa pia sijana anasema kuandika. Safi sana, naona Dada Magdalena amekuja anasema kuandika, anaandika. Siku nyingine tukumbuke kubeba sehemu za kuandika Msifu Yesu Kristo. Kumbuka kuandika. Kuna vitu vingi sana ushawahi kuvisikia sehemu mbalimbali. Na ukasema kweli Roho Mtakatifu mbona unazungumza na mimi kabisa hapa? Lakini do you remember it today? Vingi ukumbuki, right? Yes. Ndio. Hata alivyosema kaka pale, kaka Josephat. Vingine uvikumbuki sasa hivi. Lakini dada pale anayeandika ataenda kurifa pale. Kuna muda, kuna siku Roho Mtakatifu atamwambia Magdalena, hebu nenda pale, soma pale, kuna siku uliandika tarehe fulani 11. Hebu soma pale kuna kitu. Anamkumbusha kwa staili hiyo. Mimi mwenyewe jana kuna kitu nilikuwa nasoma kwenye daftari langu lililoandika. Kitu fulani niliandika kwenye mafundisho mwaka 2024. Sikukumbuka kama nilishawahi kuandika kitu kama hicho. Lakini kumbe niliandika, kuna title ya kitabu niliwahi kuandika pale. Na structure yote ya kitabu. Lakini kwa sababu ile daftari nilikuwa nimeliacha Morogoro wakati nilienda kusoma Zambia. Wakati naenda Zambia niliacha Morogoro. Kwa hiyo kile kitabu sikukiandika kwa sababu ile daftari nilikuwa nimeliacha kule. Piga hesabu kama nisingekuwa nimeandika. Na sasa hivi nitaanza kuandika hicho kitabu, na nilipata huo ujumbe nikiwa kwenye mafungo. Kwa hiyo kuandika ni muhimu sana. There is power of writing. Kama usingeandika hii Biblia, tungekuwa nayo. Katiba isingeandikwa, tungekuwa nayo. Katekisimu isingeandikwa, tungekuwa nayo hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuandika. Jambo la kwanza ninachopaswa ushiriki wangu kama Mkatoliki sasa. Jambo la kwanza katika imani yangu Katoliki. La kwanza kabisa, nijue imani yangu Katoliki. Nifanyeje? Sema nijue imani yangu Katoliki. Nijue imani yangu Katoliki. Kuna faida kubwa nyingi sana ndugu zangu katika kujua. Kuna matokeo makubwa sana katika kujua. Usipojua utakuwa unajidhalilisha. Usipojua utakuwa unadhalilika. Usipojua utakuwa unaona aibu. Hapa sasa hivi mimi sioni aibu kuongea na ninyi kwa sababu I know what I'm speaking about. Yesu Kristo. Ni kama unavyokuwa una present kwenye seminar huko chuo, ukiwa unajua kabisa, unajua hiki nakijua, hata unavyo present mwenyewe na yani una relax, yani ndio una present. Lakini kama ujui, ndio ile unakuwa unatetemeka, sauti inafanyaje. Kujua ni muhimu sana. Kwa hiyo ni kuombe ujitahidi ujue imani yako ya kanisa Katoliki, na ni kujua kupo kwa namna mbalimbali. Tusitegemee tu homilia ya dakika 15, dakika 20 Jumapili kanisani. Padre zile dakika alizopewa pale hazitoshi ndugu yangu kukusaidia wewe kujua imani yako Katoliki in the fullest, katika upana wake. Ni vitu vichache atavizungumza pale kwenye homilia, kwenye mahubiri. Kwa hiyo kinachobaki sasa cha kujua zaidi. Kwa mfano hivi nilivyozungumza hapa, unaweza ukasikia pale anazungumza kila kitu kama ambavyo tumejifunza hapa. Sio rahisi. Ambao vipo huko aweza kavisema vyote. Kwa hiyo ni nafasi yako kama wewe, nafasi yangu kama Mkatoliki kuweza kuingia mwenyewe kujifunza kwa video mbalimbali. YouTube, kuna watu wanazungumza kwa YouTube vitu vingi vya kanisa Katoliki. Padre Faustin Kanigisha mfano mmoja hapo amemtaangu. Wapo wengi, na Padre Msafiri na wengine wengi. Zipo clip nyingi sana katika YouTube, lakini pia vitabu mbalimbali, kujisomea vitabu mbalimbali. I don't know how many books do you have concerning the Catholic. I don't know. Sijui una vitabu vingapi. Sijui kama una vitabu vingapi kuhusu watakatifu. Mimi una kitabu kimoja nilinunua kule Dar es Salaam kinaitwa Watakatifu Wanawake. Kwa hiyo kinauza shilingi 10,000. Ni lini uliwahi kununua kitabu cha shilingi 10,000? Wapo watu wengi wananunua vitabu mpaka vya 100,000. Lakini angalau cha shilingi 10,000 umesha kununua lini for the personal? Wewe kumsikia Joel na Nauka siku moja akawa anasema kuna sehemu alienda kanunua kitabu cha shilingi 150,000. Yule aliyekuwa naye akamwambia, ilikuwa ni kwenye bookshop. Yule aliyekuwa pale akamwambia, mbona unachezea sana hela? Joel akamwambia, mimi sichezei hela. I'm investing in myself. Hii hapa sijapoteza hela, tusifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata wewe, tena vitabu vyetu vingi vya Katoliki unakuta shilingi 5,000, 3,000. Just buy the book. Jifunze. Weka malengo hayo. Namba 2. Baada ya kujua niipende
imani yangu Katoliki, nifurahie imani yangu Katoliki. Wale ambao mtaingia katika ndoa takatifu, ni ngumu sana kuweza kukubaliana na mtu ambaye hujamjua, kuweza kuishi na mtu ambaye hujampenda. Hata mimi ambaye nipo shirikani, sisi ambao tupo shirikani, ni ngumu sana kuweza, kama nisipopenda shirika la ndugu adogo Francisco Capuchin, ni ngumu sana kuweza kuwa na furaha. Kwa hiyo hata wewe, hata mimi kama Katoliki, ni muhimu sana kuipenda imani ya Katoliki, na ninapoipenda ndio itanipata ile passion ya kuweza kujifunza zaidi, Kwa hiyo usione hata baada ya kuipenda sasa usijivunie, yani usijione yani kwamba ndio bora, yani kama Mkatoliki yani ukaanza kudharau wengine, sijui ukaanza kumdharau wa Sabato, ukaanza kuwadharau Waislamu, ukaanza kuwadharau sijui wa Pentecoste. Usimdharau mtu yoyote, lakini uipende imani yako ya kanisa Katoliki. Let by your life, let them be driven to Christ, kwa kukuona wewe, lakini usimdharau mtu yoyote. Lakini pia uilinde. Utailindeje bila kujua? Ndio tunazungumzia baada ya kujifunza, just study. Finished? Okay. Kwa hiyo ukumbuke kuitangaza. Ya mwisho ni nitumikie imani yangu ya kama Mkatoliki, nitumike. Ni namna gani natumika katika kanisa Katoliki? Nina mchango gani katika kanisa Katoliki? Nikienda kule nyumbani kwenye parokia yangu, hivi kuna mchango gani nao utoa mimi kama Mkatoliki? Hata kufagia tu kanisa, hata kushiriki, waweza kukuta kwenye jumuiya kule, yani uko pale leo wanasema jamani tutoe kishirikishi, wewe hauchangii injili iliyosomwa, unakuwa umenyamaza tu. Hivi mchango wako ni upi? Kuchangia kupitia michango yako ya fedha, michango yako mbalimbali ya mawazo. Kwa hiyo kuwa na fedha ni muhimu sana ili uweze kuchangia, usije ukakimbia michango inapokuwa inatangaza. Tumsifu Yesu Kristo. Usije ukaanza kusema mbona kaka Benjo unaanza kusema habari ya fedha wakati upo kanisani. Fedha ni muhimu na inahitajika sana katika maisha. Kwa hiyo jitahidi kama uweze kufanya kazi halali, kufanya biashara halali ili uweze kupata fedha, ili uweze, na unapopata fedha hivyo ndio unaweza kusaidia wahitaji, wagonjwa na mahitaji yako ya msingi. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 ya 18. Sura ya 8 ya 18 nasema, kumbuka mimi ndiye Mungu nikukumbushaye, nikupae nguvu ya kupata nini? Utajiri. Torati sura ya 8 ya 18. Unapokuwa una uwezo wa kuwa na zile mali, ndio inayokusaidia uweze kutimiza mahitaji yako binafsi na ya kusaidia wengine na kusaidia utegemezaji jimbo. Bila kuwa na hizo fedha huwezi kusaidia, badala yake utaacha kwenda kanisani kwa sababu nasema bwana michango ni mingi. Nakumbuka siku moja nikiwa nasoma Duse, kupitia vitabu vyangu nilivyouza vile, kuna dada mmoja alikuwa na changamoto moja sitamtaja, ya kukosa ada Duse. Kwa hiyo akawa amemwambia mwenyekiti wa TMCS ili tuweze kumchangia. Tuweze kumchangia na nakumbuka mimi nilichanga shilingi 50,000. Kwa sababu gani? Kupitia vile vitabu nilivyokuwa naviuza. Sababu tayari nilikuwa nayo, nikamchangia shilingi 50,000, nikamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Nisingekuwa nayo, ningeweza kuchangia? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata wewe usiogope kufanya kazi, usiogope kufanya biashara, usiogope kujifunza mafunzo mbalimbali yanayohusu biashara ili uweze kujua unafanya nini. Kwa hiyo kwa kuhitimisha tu maswali nitaachana nayo. Namna gani nimezembea kuijua imani yangu ya kanisa Katoliki? Nifanye nini ama ni maintain nini katika kujua imani yangu ya kanisa Katoliki? Hayo yote ni ya msingi. Na waacha na zawadi ya Yoshua bin Sira sura ya 19:30. Inasema, jinsi unavyoongea, jinsi ulivyo, jinsi unavyotembea, jinsi unavyovaa, jinsi unavyoishi, vyote hivyo vinakuonesha jinsi ulivyo. Kwa hiyo kama Mkatoliki, kama Mkristo Mkatoliki, hakikisha vyote hivyo unakuwa makini namna gani unavyoishi na unavyoenenda ili uweze kutangaza imani ya Katoliki vyema. Nice to meet you. Najivunia nimezaliwa kwenye moja takatifu Katoliki.